Hii moja kati ya watu ambao wanamkosesha usingizi William Ruto kutoka upande wa Mlima Kenya ni Gathoni wa Muchomba, mbunge wa Kidhunguri, ambaye unafahamu kwamba alikuwa mbunge wa kwanza wa Kenya Kwanza kupinga ile finance bill ya mwaka 2023, akisema kwamba ilimeongezea wa Kenya tax tena zaidi, lakini pia akisema kwamba hawezi akaikubali na akawaonya wengine wa Mlima Kenya kwamba wazikubali hiyo finance bill, lakini mwisho wa siku wakaweza kuikubali. Sasa Gathoni wa Muchomba pia analalamika kuhusu uongozi wa Kenya Kwanza, akisema kwamba Secretary General wa UDA alifaa kutoka upande wa Mlima Kenya na sio kutoka upande wa Javas Malala. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo limemfanya Gathoni wa Muchomba kuambia wale wabunge ama wale viongozi wengine wa Mlima Kenya kwamba aliwaonya, na sasa hivi inaonekana kwamba mambo ambayo aliwaonya yamekuja kutimia, kwa sababu ndivyo viongozi wengi wa Mlima Kenya sasa hivi wameanza kuonekana kupinga William Samoei Ruto na kuweza kusema kwamba taxes ambazo ziliongezewa na finance act zingine zinaumia.